what's poppin', what's poppin'. It's your boy Vivani Boy, Vani Sacre Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Today, all the way from 254 Kenya, how's you? Yeah, my to Otile Brown featuring Curry Glass Jones, Papa Jones, you know what I'm saying? Aka Omolo, respect the OG. Ila nyimbo ya Otile inaitwa Hit and Run. Unajua Kiswahili maana yake nini? Chinja nsepe. Au sio? No, chinja nsepe au Hit and Run kutoka kwa Otile Brown kashirikisha Curry Glass Jones. Tukaiangalie ni bonge ya video nadhani. Ucheki kuna maajabu gani. Sijaiona, nimepata notification ikasema kipata time niangalie na wanangu. Usi Advance Kaka Souza. Don't forget subscribe my YouTube channel Advance Kaka hapo chini kwenye bread butter. Then na turn on notification kwenye alama ya kengele. Ba kwenye kengele kama lote. Alafu unakuwa kwanza kupata notification kila ninapokuwa narusha video mpya na kali kama hii. It's Van Saka once again. Aitwa Otile kama Otile 254 Kenya, au sio? Na rapa mmoja mkali Afrika aitwa Curry Glass Jones, nyimbo inaitwa Hit and Run, au sio? Awazi wa kuhit tujenge kiota, tunatulia pale tulani wala nini. Tukamsikiza Otile kama Otile hapo kati. Alafu chukua telefoni yangu tuone kuna mazuri yapi kutoka kwa Otile. Otile kama Otile. Rego man. Yeah. So I'm going for a trip. Come on, I'm going to be back in a few days. Yeah, man. For the first time. So you can't get a glass without snapback. Without snapback, you know that. So you can't be like cape. Also, at a minimum, you're not paying a salary for a coffee. I was like, I got a glass for the first time. Check it, man. Okay. All right. Check it, man. Most definitely. But yeah, so poor are you. Mwana ilo jichu mzee hile kama ngoma we nenda tu. Most definitely, baby. Okay. Chiki jichu. Weee. OG. Shivo. Otile Brown. Otile. Otile kama brown flani vi. Kama bonge la kofia kama Neo flani. Mwana ilo mlenja unini. Magic Senga. Mzee wa Guba Magic Senga nakubali Magic, let's go. Usinone sijatulia. Nimeshapitia mengi. No. Nilimpenda la dem. No. Nikainvest a cent. No. Akaniacha matani. Hey man, Otile ameni surprise. Otile ameni surprise the way anapochana kama trap flani zile. Ondoka na flani. Akia Mungu nilo mil. Akia Mungu nilo lil. Now I hit and run, let's hear. Hit and run. Hey. I hit and run, hit and run. Hey, I hit and run, hit and run. Oh man. I'm a demo ya tulia. I'm a hit and run, I'm a hit and run. Naga ametulia. I'm a hit and run, hit and run. Kwanza ziveni mavesi. Eti kama demo ya tulia, hit and run, hit and run. Hey man, I like the chorus. Hit and run, hit and run. Hit and run. Oh, kasao kitu, wako kule jamaa kashaingia. Oh man, kafumania. Kafumania mzee, kafumania demu wake na mshikaji. Nah, nauma kweli. Uwafiri mzee umefumwa na kipande kama Curry Glass. Kileza kikakuwa kile mzee kitu kimejazia kama chote kupiga kabari hivi mzee. Una hiti na unajilani mwenyewe. Hey. Oh man, I'm surprised on you. I'm a pensi na miti. Calm down, Curry. Let's start again. Kwanja nataka, let's go on us. You are lover, you money, baby. Okay, let's go on us. Hey. Mkwanja unataka, ama penzi na miti. Loni mchanja umepata, kwanza keti kwa kiti. Umecheki kwa tele kiroga, ukajembe nmetosha mboga. Hasi umecheki kwa nini kiroga? Keti kwa kiti, umecheki kwa tele kiroga, ukajembe nmetosha mboga. But transmisi flanku kudegala, I'm sorry, minda ichapa kani metoka. Agobe ya taichapa kama metoka, eh, very, very. Metosha mboga, but transmisi flanku kudegala, I'm sorry, minda ichapa kani. Jana wendo lini hala, why? Kanisho vile mi wanna die. Kakutosha nisho vile na kufilpia. Ama dame sini wala, God. But I'm one bright yeah. I like you, Curry Glass. Say, yeah, lazima itie yo dani. Kakutosha nisho vile na kufilpia. Ama dame sini wala, God. Yeah. But I'm one bright man. Dema kijileta ni mazishi.
After one night stand, akijaribu kunikoni si shiki. Ah, man, after one night stand, akijaribu kunikoni si shiki. Hit and run, man. She let her name a zish. After one night stand, akijaribu kunikoni si shiki. Shiki. Our madame wanna change. As soon as you hit it, they come back again. Jan only kwa 10 over 10 today. I'm just trying to fuck with your friend. No way, baby. That's it. We're by. Did they come back again? Jan only kwa 10 over 10 today. I'm just trying to fuck with your friend. Isn't it just fun? You gon' get your turn. I couldn't have anyanaza kukupenda. Pole sana, OG. I just hit and run. Man. OG, mzega mpaka demu. Turn. I couldn't have anyanaza kukupenda. Pole sana, OG. I just hit and run. Now I hit and run. Hit and run. Oh. I hit and run. Hit and run. Boga, nyumbafika ni supply sana utili. The weather, unajua utili mtu kuilialia sana na imba nini. Hata nyumbake to quarantine mzee analimba na ria nini. Ila fine mzee kani surprise sana. Kanifanya nkali, kama hit and run, ama hit and run. Kwanza ziveni mavenzi. Hit and run, hit and run. By the way, Magic Sanja anatoa mabiti makali sana mzee wa madrama yake, na madrama yake kuibiwa ibiwa kwa sample. Mbaya Magic. Jamaa umkani surprise sana the way otie, yani sio sana mjua mimi unajua. Yani kama huko onyesha uwezo mkubwa sana, na nyimbo hizi akiimba mzee nazo zimekaa poa sana. Oh baby, this could be yours, but you thought it all away. But you thought it all away. Hey, msikia hiyo bass kwanza ilipigwa hapa ti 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 ti. Oh baby, this could be yours, but you thought it all away. But you thought it all away. Channeling is away. Hey, mkola simkali mzee, jamaa anakwambia anachinja na sepa, anachinja na sepa, nakubali. Au ana hit anapiga kama yote hapa, anajikata fulani hivi. Wazi wachinja sepe. Kanifanya kali, I'm a hit and run, I'm a hit it. Kwanza ziveni mavenzi. Hit and run, hit and run. It's hit and land. I like it, man. Ila uswahili sisi tulikuwa tunasema chinja ni sepe mzee. Lala unakula kula mzigo afu mzee. Kesho upatikani. Ndio michezo yenyewe jamani. Maana mzee anapiga afa na sepa zake. Arudi tena angalie nyumba. Kali anakuambia kesho utanikuta na rafiki yako Kaligraph. Ah, hit and run. Ah, bonge la chorus. Amen, maisha na mwana. Bwana, huyu alikuwa anaitwa Otile kama Otile, au sio? Nyimbo inaitwa Hit and Run. Umo bwana, umeipata dawa ya maneno. Yaani hiyo ndio dawa yao, na maana Kaligraph anakumbia. Yaani wewe, yani ulikuwa 10 over 10, sasa kesho utanikutana na rafiki yako, afu akili umesoma. Mimi sirudi tena na hit na run fulani hivi. Otile bwana kani surprise sana, ni bonge ya nyimbo. Imeka kama trap fulani hivi, japokuwa tumeona Kaligraph kachana kama kaida yake, anaga dogo sheikh. Au sio? Bwana Otile kama Otile nyimbo ta hit, man nimemind this video kupoa story kwa iko simple sana, kwa sababu mwisho siku hit and learn. Kwa nini wana hit and learn? Wametuonyesha sababu sana, madema baba wanawachezesha miguu yote washikaji, au sio? Yeye kama mshikaji wale ndio mshikaji huyu jamaa na chiki. Kwa machizo wameamua kwamba wana hit na kulani fulani. So ni bonge idea, na mtaka kuelewa nyimbo kiangalia tu video unaielewa kabisa. Out here, it's Vanis Kakali Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel, it's Vanis Kakali Souza. You know what? Hapo kwenye red button hapo chini, then una turn on notification kwenye alama ya kengele ya nitua, unaokuwa kwanza kupata notification katika kila video mpya tunapost kama hii. Au sio? It's Vanis Kakali Souza once again. I'm a hit and run. You know what I'm saying? Until next time. Ciao, man.